unje kuna baridi manzi. I'm following you. I'm your dog for tonight. I'm very ready. Timing. I'm your dog for tonight. Security check. Hapa kuna mtu anaingia sasa. Hapa no threat at all. Timing, baby. I'm your dog for tonight. Woohoo! Timing. Untie it, please. Okay. There you go. Yeah. Woo. Are you ready for me? I'm ready for Yes. What is that? Shikilia hapo. Shikilia hapo. Uni nani? Yaani walisema mimi na dawa zao kama kufungwa nyororo, eh? Mom. Wacha basi kupambana na wewe kidogi. Mom. Wacha kupambana na wewe kidogi. Mom. Sana. Toka hapo. Woi, mom. Mami.